Watetezi wa haki za binadamu wamekuwa ni wadau wakubwa hapa nchini katika michakato yote ya uchaguzi kwa mara zote. Mara kadhaa wameshiriki katika kudai maboresho, kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura, na pia kushiriki kama waangalizi wa mwenendo ya michakato ya uchaguzi wakati wote. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ni mjumuiko wa mashirika ya utetezi wa haki za binadamu zaidi ya 300 hapa nchini. Wanachama wa mtandao mara kadhaa wamekuwa wakishauri viongozi wa siasa hapa nchini pamoja na serikali kuhusu namna bora ya kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, zikiwemo zinazoonekana kujitokeza wakati wote wa uchaguzi hapa nchini. Hivi karibuni wote mnafahamu kabisa tumeshuhudia mivutano na madai ya Watanzania na vyama vya siasa hapa nchini kuhusu kufanyika maboresho ya msingi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Haya ni madai ambayo yamefanyika, yamekuwa yakisemwa na Watanzania, vyama vya siasa na wadau wengi sana hapa nchini, lakini sio wakati huu tu. Kila tunapokuwa na uchaguzi, madai haya yamekuwepo ya maboresho. Toka mwaka 90 tunaanza uchaguzi wa vyama vingi. Alianzisha madai haya ya maboresho ni tume ya Jaji Nyalali toka mwaka 92. Kwa hiyo ajenda ya maboresho imekuwepo, na tunashukuru kwamba kila awamu kuna baadhi ya maboresho yamekuwa yakifanyika. Vyama vya upinzani pamoja na Watanzania wameendelea kutumia mbinu mbalimbali kufikisha ujumbe wao kwa viongozi wa nchi kuhusu madai ya maboresho. Wengine wamefanya mikutano ya hadhara na wengine wameendelea kutumia mitandao na vyombo vya habari kueleza madai haya. Na sasa kiraia hapa nchini pia walitoa ilani ya uchaguzi ambayo imesisitiza na kushauri serikali pamoja na taasisi zote zinazosimamia uchaguzi kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unakuwa wa huru na haki. Kwa hiyo swala la kusisitiza masuala ya uchaguzi huru na haki, swala la maboresho sio swala la wanasiasa. Tunataka lieleweke vizuri. Swala la kuwa na uchaguzi uhuru na haki tusilibinafsishe kwa wanasiasa. Swala la maboresho ya mchakato wa uchaguzi tusilibinafsishe kwa wanasiasa. Swala hili ni la Watanzania wote. Na wote Watanzania tunapaswa kusimama na kulishauri serikali, kuishauri taifa letu namna gani tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi walau na kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya malalamiko haya yanaweza kufanyiwa kazi. Na sisi kama wadau wa haki za binadamu, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, kwanza kabisa tunatambua jitihada kubwa alizofanya Rais Samia za maboresho aliyoyafanya toka ameingia madarakani, hasa mengine ambayo yanagusa masuala ya uchaguzi hapa nchini. Kwa mfano, maboresho haya ni pamoja na wagombea wa udiwani na ubunge kutokupingwa bila kupita bila kupingwa. Manake nini? Mnakumbuka huko nyuma ilikuwa inaweza katokea tu watu wengi wakawa wabunge bila hata kuchaguliwa kwa sababu tu ya utaratibu uliokuwepo. Lakini hili tumekuwa tukidai ya maboresho muda mrefu na limefanywa kazi kwa namna moja au nyingine. Lakini pia maboresho mengine ni pamoja na tume kuwa na mamlaka ya kuteua watumishi waandamizi kuwa wasimamizi wa uchaguzi. Tumeona pia maboresho ya namna gani ya kupatikana viongozi wa tume wakubwa. Ingawa cha kushirikisha ni kwamba mabadiliko haya hayakutumika katika awamu hii ya kuhakikisha kwamba mwenyekiti wa tume pamoja na viongozi waandamizi wanapatikana kwa njia ya ushindani. Sheria zimebadilishwa tayari, lakini bado matumizi yake ya kuanza kufanyika. Kwa hiyo pamoja na maboresho mengine mengi, tunaweza tukasema kwamba walau kuna vitu ambavyo vimefanyika. Pamoja na haya maboresho sasa ambayo yamefanyika, bado Watanzania wanaona kuna maeneo mengi yanayohitaji maboresho ya kikanuni, kisheria, kimatendo ili kuwa na uchaguzi huru na haki hapa nchini. Nimesisitiza pamoja na maboresho hayo ambayo tayari yamefanyika, bado Watanzania na sio wanasiasa peke yao tunaona kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yanafaa kufanywa kazi. Yanaweza kuwa ya kikanuni, kisheria au wakati mwingine hata maboresho ambayo yanatokana na kimatendo tu, vitendo vya baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi au wote wanaohusika na uchaguzi. Kwa hiyo
Umuhimu wa maboresho ya ziada ulidhihirika kwa mfano katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana. Maboresho haya yalifanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka jana, lakini tulivyokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka jana, pamoja na maboresho hayo, nadhani mliona dosari na vilio vingi kuhusiana na uchaguzi. Tuliona watu wa upinzani wakienguliwa, tuliona mambo mengi ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na misingi ya utawala bora na haki za binadamu. Kwa hiyo kwa maana yake ni nini? Ni kwamba pamoja na maboresho yaliyofanyika, tumeona kwamba hata uchaguzi uliopita bado ulikuwa una changamoto nyingi. Sasa kwa kutumia hata mfano huo, maana yake ni nini? Tungepata sasa nafasi, tungeona umuhimu wa kukaa kama taifa, kuona tena ni wapi tumekosea baada ya maboresho yale tuliyofanya. Mbona uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa una changamoto? Kwa hiyo tungefanya hivyo, nadhani tungekuwa tumejiandaa vizuri kwenda kwenye uchaguzi ujao, walau tukiwa tumepunguza sehemu kubwa na hizo changamoto ambazo zimejitokeza. Tunasikitika kuwa pamoja na madai yote haya ya msingi kutoka kwa wananchi, azaki na wanasiasa hapa nchini, hadi sasa madai yote haya, hadi sasa hakuna jitihada zilizochukuliwa za haraka na mamlaka zinazohusika kufanyia kazi hoja hizi. Hilo ni sikitiko letu, kwa sababu taifa limekuwa likilalamika, watu wamekuwa wakilalamika kuhusiana na baadhi ya mambo ya ishu, lakini hatuoni jitihada ambazo zinachukuliwa walau kukaa chini na kuangalia namna gani tunatatua changamoto hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba utamaduni wa kujadiliana, kukaa kwenye meza majadiliano katika taifa letu unazidi kupungua na kufanya umoja na mshikamano wa taifa kuporomoka. Utamaduni wa kujadiliana, utamaduni wa kukaa na kuzungumza katika taifa ni utamaduni ambao unapotea kwa kasi kubwa. Viongozi, wananchi, wanasiasa, wadau mbalimbali, tumepoteza utamaduni wa kuzungumza kama taifa. Pamoja na kwamba tuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka, lakini hatuoni watu ambao wanajitokeza walau kuonyesha njia, kwamba njia sahihi ya kutatua matatizo yetu ni kupitia mazungumzo. Kwa hiyo tamko letu hili pia linasikitika kueleza kwamba utamaduni wa kuzungumza katika taifa letu umepotea. Na wale ambao wangepaswa wakati mwingine au na moja au nyingine kuongoza utamaduni huu, na wao pia ni kama wamepotea. Viongozi wetu wa staafu, wazee, washauri na taasisi mbalimbali zote zimenyamaza, badala ya kutoa dira ya mazungumzo katika taifa. Siku zote mazungumzo na majadiliano ndio njia pekee ya kuweza kufikia mwafaka ambao ni wa msingi. Lakini pamoja na kupotea kwa utamaduni huu, tumeona pia falsafa ya R4 za Mheshimiwa Rais Samia ambazo zimelenga maboresho na maridhiano, na zenyewe ni kama vile hazitumiki ipasavyo, kwa sababu ukiangalia falsafa hizi zilitusaidia sana Rais Samia alipoingia madarakani. Tulifanya maridhiano, tulianza kufanya maboresho, lakini pia nchi ilianza kutengenezwa na kurudisha watu kuwa wamoja. Lakini bado kwa kadri tunavyozidi kwenda mbele, hatuoni kama matumizi sahihi ya falsafa hizi ambazo ni za msingi sana kwa taifa zikitumika. Kwa hiyo pia hayo kwetu tunadhani ni jambo ambalo tunaweza tukasema tumeshindwa kufanyia kazi kama taifa, na ni kitu ambacho kama tungeweza kusimamia vizuri falsafa ya 4R, pengine mambo mengi sana katika taifa letu tungeweza kutatua. Kama watetezi wa haki za binadamu, tumeguswa na kuhuzunishwa na kitendo cha kukamatwa na kufunguliwa kesi ya uhaini kwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa katika mikutano yake ya hadhara wilayani Mbinga, Songea. Mazingira ya utaratibu uliotumika kumkamata Mheshimiwa Tundu Lissu haukuzingatia usalama wake, usalama wa raia, lakini pia hata usalama wa polisi waliokuwa katika maeneo hayo. Jinsi bilivyoona ukamataji ule ulivyofanyika, ungeweza kuzua taharuki, ungeweza kuzua janga kubwa sana katika taifa letu. Tunafahamu wote, tuna mifano ambayo imeshatokea wakati wa purukushani ya ukamataji wanasiasa kule Iringa. Mwandishi alipoteza maisha. Wakati wa Kuilina hapa Dar es Salaam walipoteza maisha. Matukio kadhaa kule Pemba watu walipoteza maisha. Kule Arusha na matukio mengine watu wengi walipoteza maisha kwenye wakati ya ukamataji wa kawaida. Kwa hiyo sisi tulistuka sana kuona ule aina ya ukamataji uliofanyika pale, kwa sababu wananchi wangejaribu kupambana kwa namna moja au nyingine, pengine tungezungumza sasa hivi maafa makubwa. Kwa hiyo ukamataji wa namna ile sisi tunakemea, na tunashauri sana vyombo vinavyohusika viache kutumia nguvu ya ziada. Kama wanasiasa au watu wote wanahitajika katika vyombo vya sheria, basi tutumie utaratibu mwingine, na kukuwa na ulazima wa kwenda kuchukua kiongozi kwenye mkutano wa hadhara, kwa sababu kwa kufanya hivyo kwanza unatia hofu kwa wananchi wasiende kwenye mikutano ya hadhara.
unatia hofu kwa wananchi waone kwamba hakuna haja ya kushiriki michakato ya uchaguzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likaendelea kutia doa na fezea katika taifa letu, kitu ambacho tunapaswa wote kwa pamoja kuona kwamba sio swala la kuendelea. Hata hivyo maeneo au maneno yanayotumiwa kuyatamka Mheshimiwa Lissu kama wote mlivyoyaona, na kosa alilopewa tunadhani haziendani. Maneno aliyokuwa anatamka pengine angeishia kuwa ni makosa ya kawaida. Kosa la uhaini hapa Tanzania ni kosa kubwa sana ambalo adhabu yake ni kifo au kifungo cha maisha. Kwa maana hiyo ni kwamba kwenda kumweka mwanasiasa mkubwa ule na kiongozi wa chama kipindi hichi tunapokwenda kwenye uchaguzi ndani kwa muda wote huu, maana yake ni kwenda kutia dosari uchaguzi wetu unaokwenda. Kwa hiyo tunashauri pia katika eneo hili kuangalia namna gani swala hili linaweza likafanywa kazi. Ikumbuke kuwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi ni dhahiri kuwa lazima kutakuwa na kauli mbalimbali kutoka kwa wanasiasa wa vyama vyote mpaka vyama tawala na wananchi pia wakati mwingine, lakini zisiwapendezeshe ukundi au upande mwingine. Ni jambo la kawaida wakati wa siasa watu kuzungumza majukwani maneno mengine makali. Kwa hiyo wakati huu wa siasa tunapaswa kuwa na uvumilivu wa hali ya juu. Wakati huu tunaoelekea kwenye uchaguzi tunapaswa kuvumilia baadhi ya kauli za wanasiasa kwa sababu ndio muda wao wa kuzungumza. Swala la kuzungumza na mazungumzo, swala la kujieleza ni chakula ya uchaguzi. Ndio sehemu yake. Kwa hiyo hatupaswi kuchukulia kila maneno yanayozungumzwa na wanasiasa kama vile ni maneno ya kuanza kufanyia kazi na vitu kama, kwa sababu ndio wakati wake wa wanasiasa kuzungumza, wananchi pia kuzungumza, kwa sababu tunakwenda kwenye jambo la kitaifa ambalo ni la msingi, kuchagua viongozi wa kitaifa. Pamoja na haki ya kujieleza kuwa ni muhimu wakati wa uchaguzi, wananchi, watetezi na wanasiasa wote wanapaswa kuwa makini na kauli zao ili kuepuka kujiingiza katika migongano ya kisheria. Wakati huo vyombo vya dola hasa vinavyosimamia uchaguzi pamoja na viongozi wanapaswa kuwa makini na kuepuka kutumia vyombo hivi vya dola vibaya dhidi ya wanasiasa au makundi mengine yoyote ya kijamii hapa nchini. Tunasisitiza kwamba si muda mwafaka, si jambo la msingi kwa kipindi hichi kuanza kutumia vyombo vya dola dhidi ya makundi kadhaa ya kijamii, kwa hiyo vyombo vya siasa. Ni wakati ambapo vyombo vya dola vinapaswa kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba makundi yote yanatimiza haki zao za kisiasa za kushiriki michakato ya kiuchaguzi. Lakini sisi kama watetezi wa haki za binadamu tuna wajibu ya kulinda haki, amani na utulivu wa nchi. Hili ni jukumu letu, na kushauri makundi yote ya kijamii na serikali kuepuka kwa namna yote ile mazingira ya kukandamiza demokrasia, kuvunja haki, kupoteza amani pamoja na kuvunja sheria za nchi. Ndio jukumu letu. Tunashauri makundi yote, haijalishi ni chama cha siasa, haijalishi ni mwananchi, haijalishi ni viongozi wa serikali, wote kwa pamoja, kwa sababu wote kwa pamoja tuna jukumu ya kulinda utulivu na amani. Sasa wale wenye majukumu ya kusimamia haki wanapaswa kuhakikisha haki zinakuwepo, demokrasia inatendeka. Lakini na wale ambao wanatumia hizo haki wanapaswa na wenyewe kuwajibika kuhakikisha kwamba hawavunji sheria za nchi. Kwa hiyo tunashauri tunapoelekea kwenye uchaguzi, makundi yote kuanzia viongozi wa serikali, taasisi zinazosimamia uchaguzi, wanasiasa wenyewe, sisi watetezi, nyinyi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, tuzingatie misingi ya kitaifa ili tusije tukajikuta tunakwenda katika mazingira magumu.